Karibu tena katika channel ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza app moja ambayo itakusaidia kama ulipiga picha na watu wengi uweze kuwaondoa ubaki peke yako kama unavyoona hapo. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Na utaweza kufanya hivyo kwa kutumia app moja inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo, utaandika app inayoitwa Touch Retouch. Touch Retouch ambayo ndio hii hapa ambayo ukiingia Play Store inauzwa 3999. Na jinsi ya kuidownload bure, utaingia Google, utaingia Chrome. Ukishaingia Chrome hapa utaandika app inayoitwa Touch Retouch APK kama unavyoona. Ukisha search hapo utakuja utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa kisha utabonyeza hapa download. Utadownload. Kwa vile mimi nisha download hapa, itabonyeza install hapa. Itainstall. Ukishabonyeza install hapo, kisha utabonyeza open hapa. Ukishabonyeza open, itafunguka hivi kisha utakuja hapa. Ukishakuja hapo, utabonyeza hapo, utachagua picha ambayo unataka kumremove, ambayo mlipiga wengi unataka kumimina, kisha utabonyeza hapa chini kama unavyoona. Ukishabonyeza hapo, nitataka kuondoa picha hii ili ibaki hiyo moja tu, ibaki moja peke yake kama unavyoona hapo. Ishamuondoa, itapaka tena hivi vivuli vilivyobaki viondoke kama unavyoona hapo. Mpaka hapo unaona picha yangu imebaki moja. Asanteni sana kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.